la wengine kuvunja sheria kwa ajili ya kupata faida, huku wakiangamiza vijana, wakifanya mambo ambayo yanadhuru afya ya watoto wetu, ni jambo ambalo halitakubalika. Ni haramu kupatikana ukifanya biashara ya shisha au ukiagizia bidhaa za shisha kutoka kule nje kuingia humu nchini, ama hata kutumia shisha yenyewe wewe mwenyewe. Kwa hivyo wale ambao wanamiliki majumba ya starehe na wanaendeleza biashara hii haramu wanastahili kukabiliwa vikali. Tumesema jambo hili, maafisa wanakada pamoja na waandishi wa habari wameshambuliwa na wale wakora, na tunaiuliza serikali yetu ihakikishe ya kwamba wale wahalifu wameshughulikiwa vilivyo. Na hapa ninasisitiza ya kwamba miji yote ya Kenya, kaunti zote za Kenya zinastahili kushughulikiwa. Wengine ni wale ambao wanasimamia chama kinachotawala katika nchi. Kwa hivyo lazima serikali ihakikishe ya kwamba haki inatekelezwa kila sehemu. Na ninasema waanzia hata sehemu hizi zetu za magharibi, waende kule Bungoma, Kakamega, ni sehemu ambazo zinashisha inatumiwa na vijana wetu katika sehemu ambazo zinamilikiwa na watu wenye uwezo. Waliopotoka wawekwe laini. Na tuhakikisha kwamba hakuna wale ambao wanaingiza mihadarati katika shule. Kwa sababu wengine hata wameshikwa na uraibu na wangependa kubeba dawa waingie nazo shule. Na hata wale ambao wataenda shuleni wanapokosa dawa hizi, wanapokuwa na shida kwa sababu ya uraibu, zile withdrawal symptoms, wataanza kuleta shida ili wafukuzwe waende nyumbani watumie dawa za kulevya. Na ripoti hiyo ya kihemwe kengi kalugi ikili kile kalitulia bere lia bule kigai kulikania gidhina bere na kwaranilia na